Burning Cosmo. Oyo no murubelio winchiri egusamba. Umira nanche pro Dennis Onyamo. Kira litukuri ya chumamosi. Nkoletele mirubelio ende enkabuneye. Subscribe as a channel ito ya Prophecy Aurovisual TV. Lindo nyale kwenyole la emiro video ili moriro moriro yenchiri. Karibu, karibu sana katika kipindi hiki ambacho unakipenda sana hii program. Ambayo nakuchia moja kwa moja kutoka studio ya Prophecy. Naamini kwamba umekuwa ukibarikiwa sana na program zile ambazo nimekuwa nikiweka, na naamini hata leo utabarikiwa sana katika jina la Yesu Kristo. Kabla hatujaanza, nataka tuombe. Baba mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu ya neno lako, na asante kwa sababu ya mpendwa ambaye yuko tayari sana kusikia kipindi hiki. Naomba kwamba umbariki katika jina la Yesu. Asante kwa sababu utatenda mema na makubwa katika changamoto ambazo tunapitia kama ulimwengu na Kenya. Tunaamini katika maombi haya Mungu utasimama na mkono wako Bwana utagusa inchi na utaponya inchi na mambo yatarudi kama kawaida. Hiyo ndio ombi letu Bwana, ni kwa jina safi la Yesu Kristo naomba na kuamini. Nataka useme amen. Wapendwa, nataka nisema asante sana kwa wale wote ambao mlitazama programu hii na ikawa ni baraka kwenu. Na waje niseme kwamba wacha Mungu awabariki sana katika jina la Yesu Kristo. Na kabla sijaendelea, nilikuwa nataka nitamuke mambo machache kuhusu taifa letu la Kenya, kwa sababu Kenya ni nchi ambayo Mungu anaipenda sana. Nchi Mungu ambayo anaipenda sana, nchi ambayo iko na mvua, nchi ambayo imebarikiwa kifedha, imebarikiwa kimali, na zaidi hapo zaidi ya watu 85 pasenti ni Wakristo. Nataka niongee niseme kwamba na ujasiri mkubwa kwamba nimesikia tu watu wakiongea, mtu akiulizwa maoni anasema breakdown. Hiyo breakdown ama lockdown, siamini kwamba itatusaidia kama mimi kama mchungaji. Ukisikia kila raia anaongea hiyo lockdown, kila mtu anaongea lockdown, hakuna mwenye anasema maombi, hakuna mwenye anasema kwamba ni Mungu tu atatusaidia, hakuna mwenye anasema kwamba tuki ama makanisa ambao tulifunga. Unajua wapendo, kuna makosa tumefanya kama wa Kenya na watu hawajui. Unajua watu ambao wako Kenya ni watu ambao ni wa kidini, na mtu wa kidini ajui maombi ni nini, ajui wokovu ni nini, anaweza tamka chochote, anaweza sema chochote. Kuna mtu alikuwa ananiambia, ni mtu mkubwa sana, akaniambia, pastor, wewe uone kama corona inaongezeka. Nikamwambia kama inaongezeka ni nini tunatakana kufanya? Kwa sababu mlifunga makanisa, corona itaongezeka. Na wacha nikuambie kwamba kama sio ile sacrifice wachungaji tumejitolea kuomba, ninakuambia Kenya ingeenda mahali mbaya sana. Lakini saa hii tumesimama katika pango, saa hii tunaomba usiku na mchana, hata liwe liwalo tunaomba, tunaendelea kuomba kwa sababu ya Kenya. Na Kenya itakapopona na Afrika itakapopona, sio kwamba itapona kwa sababu watu walinawa mikono, sio kwamba itapona ati kwa sababu serikali weka mikakati, itapona kwa sababu watu wanaendelea kuomba. Kuna watu wanaendelea kuombea Kenya, kuna watu wamefunga na kuomba, kuna watu wamechificha katika misitu wanaendelea kuomba kuombea Kenya. Hiyo ndio lazima mjue kwamba Kenya inaendelea kuombewa. Na chochote ambacho itatendeka, watu wasiseme ni sheria, wasi wasiseme ni lockdown. Lockdown haitaponya Kenya. Kitu ambacho kitaponya Kenya ni ile tu wachungaji na makanisa wapate nafasi. Kwa sababu supermarket sio kubwa kuliko kanisa. Mimi naenda supermarket kila siku na nakutana na watu hapo, watu zaidi ya 20 50 wako pamoja. Wako pamoja hapo, na hakuna mtu anawauliza, hakuna mtu anawasukuma, hakuna mtu anawaambia fanya haraka, hapana. Na alafu unasema kanisa sifungwe, na unakuta watu wanazunguka kwa makanisa na kutoa watu wa makanisa. Ni laana. Wewe ukitoa mtu kwa kanisa ujue ni laana unachukua. Kwa sababu nasema hivyo kwa sababu gani? Nasema kwa sababu kuna watu wanafikiria kwamba wachungaji wanategemea kanisa, wachungaji wanadanganya watu, wachungaji kila kitu. Mimi vile naongea hivi sitegemei kanisa. Mimi nina mali yangu, nina vitu vyangu ambao nafanya, vinafanya linaendelea. Wewe usifikiri kwamba nategemea kanisa sana kuliko vile mimi. Mungu alinipatia akili samani kufanya vitu ambayo itafanya niendelee. Hata kanisa liwe liko na liko,
Sijasomesa watoto kwa sababu ya kanisa. Mimi sijasomesa watoto. Nimesomesa watoto kutoka kwa kazi ile ambayo ninafanya ya mikono yangu. Kwa hivyo ninataka nitangaze katika jina, wale mnafikiria kwamba tunategemea kanisa. Na unajua kwamba kuna watu wanafurahi. Sio kwamba ni corona, wengine wanafurahi kwa sababu makanisa yamefungwa. Lakini nataka nikuambie, Kenya ni nchi ya Mungu. Kenya sio wanasiasa. Kenya sio ya watu hivi hivi. Kenya ni ya Mungu. Ninashukuru sana Makufuri wa Tanzania alisema kwamba hiyo nchi ni ya Mungu. Na unaona kesi za Tanzania ziongezeki kama Kenya. Kwa sababu Kenya kasi kubwa wameona ni wifu ya makanisa ambayo imeendelea. Kwa sababu wataki watu, wataki wachungaji waendeze magari, wataki watu wanafikiri kila kitu inatoka kwa kanisa. Hawajui kuna watu wanafanya biashara, hawajui kuna watu wanafanya kazi yao, wanafikirianga kila wakati kwamba ni pesa za kanisa zinafanya mchungaji aendelee. Nasema hiyo ishindwe katika jina la Yesu. Kwa hivyo nataka nitangaze serikali mahali mko na mahali mnanitazama, mjue kwamba kitu ambacho kitaponya nchi yetu ya Kenya ni maombi ambayo yanaendelea. Na mimi nikiwa mmoja ambao tunaendelea kuombea nchi ya Kenya. Na tukijua kwamba Mungu ataponya nchi ya Kenya. Lakini itakapopona, usiseme ni ile matangazo ulikuwa unasema, unatangaza sijui ulikuwa unasema hivi, hapana. Kitu kitasaidia Kenya ni Mungu. Okay. Mambo ya kunawa mikono, watu wamenawa, ni sawa. Hata mimi sikataa, hata mimi mwenyewe nanawa mikono. Eh? Kwa distance cha kataa. Mimi siko kinyume na mambo yote. Lakini Mungu lazima apewe number one. Mungu lazima apewe nafasi number one. Mungu lazima awe number one. Mungu lazima akuwe kila kitu number one. Na ndio unasikia watu wako katika giza. Mtu akipewa maoni at 70% ya Wakenya wamesema lockdown. Kwa sababu hawajasema Mungu. Wanasema lockdown. Wao wanafikiri lockdown ni kitu iko rahisi. Waje itangazo uone. Sio kitu rahisi. Siku 14 huko kwa nyumba. Na unajua niona mwingine amecomment anasema ati corona imefanya vizuri, tajiri na masikini wako sawa. Ninataka nikuambie tajiri na masikini hawako sawa. Tajiri na matajiri wako na compound kubwa. Wako na pesa, wamenunua vitu. Wewe masikini unasema ati uko na tajiri, siku gani utakuwa kama tajiri? Hakuna kitu kama hiyo. Tajiri wewe, masikini utaumia. Lockdown ikitangazwa, masikini utaumia. Maana mahali huko kwa nyumba yako, mahali ambao utatoa chakula wapi? Wacha Mungu awabariki sana. Tukitumaini kwamba Mungu ataonekana kwa ile maombi ambayo tunaomba, tukiamini kwamba kuna majibu haraka sana, tukiamini kwamba kuna kile Mungu atatenda katika jina la Yesu Kristo. Sema haleluya. Huyu mwenye anawaletea programu hii naitwa Reverend Charles Moses Isaboke. Naubiri na kanisa la Anointed Faith Mission Church katika mji wetu wa Kisii hapa. Kisii hapa ndio ninahubiri na ninaombea Kenya, naombea na ulimwengu. Nilikuwa naongea juu ya mtoto mpotevu. Kuna watu waliniandikia wakasema, pastor huku tupatia scripture. Na maandiko ni kitabu cha Luka 15 mstari wake wa 11. Luka 15 mstari wa 11. Hapo ndio niliongea kwamba kulikuwa na mtoto mpotevu. Na Biblia inasema, akasema mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akaambia baba yake, nipe sehemu ya mali iliyoniangukia. Akawawia vitu vyote. Hata baada ya siku nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali. Na leo nataka kuongea kidogo juu ya neno nchi ya mbali. Kwa sababu wapendwa, tusipofika mahali tunaelewa neno, tutakuwa tunasema, tunasoma neno tu kama nobo. Tunatoa tunasema neno tu. Kwa sababu mimi sisomangi neno kusoma neno tu. Lakini Biblia inasema akaenda katika nchi ya mbali. Na wapendwa, sikia, kuna watu vile naongea hivi, hata kama wamesoma, wako katika nchi ya mbali, kama vile mtoto wa mpotevu alikuwa katika nchi ya mbali. Kwa sababu unapochukua mke wa mtu, wewe uko katika nchi ya mbali. Unapokuwa wewe ni mlevi, wewe uko katika nchi ya mbali. Unapofanya mambo maovu ambayo yampendezi Mungu, wewe uko katika nchi ya mbali. Hata wale ambao ninasema hivi mnafunga makanisa, mko katika nchi ya mbali. Kwa sababu wapendwa, Yesu anasema, nimelijenga kanisa na milango ya kuzimu haiwezi ikalitingisa.
Hivyo ndivyo Yesu alisema. Alijenga kanisa lake, na Yesu mwenyewe alipoingia katika kanisa lake, Biblia inasema kwamba alikuta watu mahali pale wanafanya biashara, wanafanya vitu vyao. Hivyo ndivyo watu wa Kenya wako ndani ya kanisa, wanafanya vitu vyao, wako kwa Illuminati, wako kwa shetani, wako kwa waganga, wako kwa usherati, wako kwa ulevi, watu wako kanisani lakini watu wanafanya maovu. Haleluya. Na Yesu akawachapa kiboko. Nami naomba katika jina la Yesu Kristo, kabla Yesu achakuchapa kiboko, nataka ujirudie kama mtoto mpotefu katika jina la Yesu Kristo. Na Yesu akasema neno hili kwamba hii nyumba yangu ni nyumba ya sala, ni nyumba ya maombi. Kanisa, Yesu alisema, ni nyumba ya maombi. Na nyumba ya maombi haifungwi. Sikia wapendwa, siku moja Yesu na mama yake wakiwa wanatembea njiani, Yesu akawapotelea. Yesu akarudi nyuma, akaenda paka kwa nyumba ya Mungu, kaenda paka kanisa ndani, akakaa pale ndani, akakuta watu ambao walikuwa pale ndani, watu ambao walikuwa wanasoma neno, watu ambao walikuwa wanafikiria mambo ya mbinguni. Yesu akakaa pale. Mama yake na baba yake walipokuwa wanamtafuta, wakiwa pale kwa mlango, wa mtu akatumwa ili akuja mwambie Yesu, mama yako na baba yako wako kwa mlango wanakutafuta. Yesu akasema, waambie mimi mahali niko sawa. Jina la Bwana libarikiwe. Nyumba ya Mungu wapendwa, ndio nyumba sawa. Ndio sababu wapendwa, wale ambao walitangulia kufunga makanisa wametuleni down. Kuna watu walitangulia kufunga makanisa, wanaenda pamoja na serikali. Serikali kubwa ni ya mbinguni. Serikali ya Kenya ni ya pili. Kwa hivyo Mungu kwanza na serikali ya pili. Tunaheshimu serikali, lakini hatuwezi kuheshimu serikali ndio tuheshimu Mungu. Tunaheshimu Mungu na baadaye tunaheshimu serikali. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inasema kwamba huyo mtoto mpotevu akaenda katika nchi ya mbali. Wakati mawazo yetu yanafanya maovu, sisi tuko katika nchi ya mbali. Wakati tunafanya vitu ambao havimpendezi Mungu, tuko katika nchi ya mbali. Wakati tunahusu shetani analeta magonjwa kama haya yanaitwa coronavirus, tuko katika nje ya mbali. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba katika jina la Yesu, huyo mtoto akiwa katika nje ya mbali, na ninaomba leo wewe ambao unanitazama, kama uko katika nje ya mbali, sikia neno hili. Biblia inasema, akaenda katika nje ya mbali, akatawanya mali zake huko kwa maisha ya usherati. Hiyo ndio inafanya Mungu anakasirika, kwa sababu maisha ya watu wapendwa, watu ambao unafikiri wamesoma, watu ambao unafikiri ni matajiri, watu ambao unafikiri wako sawa, lakini mali yao imeishia katika anasa, imeishia katika usherati. Huyo mtoto akiwa katika nje ya mbali akatawanya mali yake. Kuna mtu zaidi naongea anatawanya mali yake. Umewacha mke wako, umewacha watoto wako, umewacha nyumba yako, umewacha watoto kama watano, umeenda kule nje kutawanya mali yako. Na Mungu amekasirika kwa sababu ya watu kama hawa. Na Mungu ameona kwamba watu wameanza mambo yao. Na Mungu ameona kwamba watu wako katika nje ya mbali. Tutakaposikiliza neno hili, wacha nikwambie, tutatoka katika nje ya mbali ili tuweze kufanya kama vile huyo mtoto alifanya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Panning Cosbo. Na alipokuwa amekwisha tumia vyote na njaa kuu imeingia nchi ile, yeye naye akaanza kuitaji. Unajua saa hii wapendwa, kitu kitafanya watu waokoke ni kile nasema kwamba kama uko kwa nje ya mbali ya dhambi, saa hii ni kiboko Mungu ameleta paka usikie njaa. Kwa sababu kitu kilifanya mtoto ili aweze kufikiria, ili aweze kujua kila anafanya, ile discipline ambayo alipewa, jambo la kwanza ilikuwa ni njaa. Na kitu ambacho hata hiyo lockdown, wacha nikwambie, italeta njaa kubwa kwa watu. Na wengine wameanza kusema serikali tupe pesa. Pesa serikali kupe pesa ya kutoka wapi wapendwa? Wewe hauko share pamoja na serikali. Wacha nikwambie, njaa itakapokuja, utaanza kujua Mungu ni nani. Utaanza kujua hisabu kali hubiri nini. Utaanza kujua hisabu kali sema watu wako katika nchi ya mbali. Na wewe mwenyewe fikiria vile unaniatasama. Kama unaniatasama kutoka pale Marekani, kule USA, na kuambia kwamba kama ulienda pale, ukaanza kukaa kama watu wa pale, ukaanza kudivorce kwa sababu uliingia pale. Maana Amerika watu wakifika pale, wengi wanadivorce, wanawacha wake zao. Watu kama wako katika nchi ya mbali. Nataka niwatamkie wapendwa,
hilo corona lazima itufanye tufikirie. Unaona mtu amesaa watoto vizuri, ameenda Amerika na mke wake na watoto, na ukifika pale sikia wapendo, una divorce mke wake ambao mlioana vizuri hapa Kenya, unaona yeye ni mweusi, unakimbilia yule mweupe. Shindwe katika jina la Yesu. Nataka nitangaze katika jina la Yesu, kama ni wewe unanitazama kutoka South Africa ama kutoka Nigeria, mahali popote unanitazama, ama kutoka Kenya ama kule Mombasa, ama kila mahali mahali unanitazama, kama uko katika nchi ya mbali, nataka nikutamkie neno hili, huyo mtoto akatapanya mali zake. Wangapi wako na pesa na zimeisha? Wangapi wanaweka pesa kwa biashara zinapotea? Mara wako katika nchi ya mbali, kuna watu wanajaribu biashara zinachomeka. Mara wako katika nchi ya mbali, na unajua hii corona ilipokuja, kuna watu walikuwa wamechukua loan, na kwa sababu tuko katika nchi ya mbali, sasa tumeingiwa na stress, sasa tumeingiwa na wasiwasi, tutafanya nini na hii loan? Nani nakwambia, hata kama utapewa muda, hiyo loan lazima utaimaliza, hiyo loan lazima utailipa. Hakuna kile ambacho, hakuna huduma utaonewa na bank, maana walikupatia pesa, wao wanataka pesa yao. Akatawanya mali yake, maandiko inasema akawa sasa mwitachi, akawa mtu sasa anataka lakini hana, anataka lakini hana. Kuna mali unafikiria unataka lakini huna. Sai kuna watu ambao umefungiwa kwa nyumba, unataka lakini hauna. Ukienda kwa biashara, unataka ufanye biashara lakini haufanyi. Unataka kwenda kazi kibarua lakini hauendi. Sasa unahitaji lakini hauna. Mtoto mpate kwa kafika mahali anahitaji. Ninaomba wewe ambao unaniangalia usikie neno hili. Alama maandiko inasema akaenda akasikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye akampeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Ikawa akitamani kujisibisha kwa maganda ya vyakula vya nguruwe. Ile kazi alipata kwa sababu ile mali yake ilikuwa imeisha, pesa zake zilikuwa zimeisha, kila kitu kilikuwa kimeisha. Sasa unajua wapendwa, kile alifanya, maandiko yanasema kwamba sasa akatamani apate kazi, na hakuna kazi. Nafikiri alienda kutafuta kazi akafukuzwa. Nafikiri alienda hata kutafuta ya sambani akafukuzwa. Nafikiri alienda atafuta hata kazi ya kufanya kwa nyumba akafukuzwa. Sasa baadaye mtu mmoja akamhurumia, akamwambia, ile kazi nitakupatia ni kazi ya kulisha nguruwe, na chakula ambao utakula ni chakula ya nguruwe. Na alikuwa hana utaratibu, ilikuwa tu aanze kufanya hiyo kazi ya kulisha nguruwe na kula chakula ya nguruwe. Wapendwa sikia, tunapofanya dhambi, hiyo ni chakula ya nguruwe. Tunapomchukiza Mungu, na kuambia kwamba hiyo ni chakula ya nguruwe. Kama wewe ni msharati, na kuambia ule usharati ambao unafanya ni chakula ya nguruwe. Yale mambo yote ambao unayafanya, nataka nikuambie hayo mambo yote ni chakula ya nguruwe. Alipokula chakula ya nguruwe, na kuna watu wamekula chakula ya nguruwe. Sikia wapendwa, kuna watu wamekula chakula ya nguruwe. Wewe wapendwa, ukiwa unaenda kunywa, hiyo ni chakula ya nguruwe. Sikia, ukienda kwa mke, mahali bwana yako alikuwa anachificha, hiyo ni chakula ya nguruwe. Unapofanya mpango wa kando, hiyo ni chakula ya nguruwe. Unapowacha watu wako, familia yako, hiyo ni chakula ya nguruwe. Unapopiga mke wako, sikia, kuna watu wanapiga wake zao. Kuna watu saa hii, kuna corona kubwa ambayo mke na mume hawaelewani. Muse anatoka anafanya kazi, lakini hawezi kuprovide, hawezi kulisha watoto, hawezi kuleta amani kwa nyumba. Kazi yake ni kelele, kazi yake ni mlevi. Maana ni mtu ako katika nchi ya mbali. Mtu ambaye anakula chakula ya nguruwe ni mtu kama wasimu. Mtu ambaye anakula chakula ya nguruwe hawezi kukaa na bibi yake na amani. Mtu ambaye anakula chakula ya nguruwe hawezi somesha watoto wake, hawezi akanunua hata chakula. Jina la Bwana libarikiwe, sema haleluya. Ikawa akitamani kujibisha kwa maganda ya chakula ya nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Sikia mpendo, napoenda kumalizia, verse 17 inasema, alipo singatia moyoni mwake, alipochirudia. Sasa hiyo ndio message ambayo nilikuwa nayo. Sasa nataka niandikie message. Okay, niambia pasta Isabel, okay, vile umeubiri, sasa nasikia kwamba kuchirudia. Kwa sababu kwa ukweli niko katika nchi ya mbali pasta, sijamkaribia Mungu, simjui Yesu. Mimi nimesoma lakini simjui Yesu. Mimi ni daktari lakini simjui Yesu. Mimi ni mkubwa lakini simjui Yesu. Mimi nina pesa lakini simjui Yesu. Mimi nimejenga vizuri, nina gari ambayo naendesha lakini simjui Yesu. Niko katika nchi ya mbali.
pasta, nataka uniombe. Usiwe na aibu na usiwe na haya ya kuniambia pasta isaboke, nataka uniombe katika jina la Yesu Kristo. Jina bale libariki. Alipojirudia, naamini kwamba sitaendelea kwa sababu time yangu imeisha, ningeendelea wapendwa. Ili ujue kwamba huyo mtoto alipojirudia alisema nini? Alisema nitaenda kwa baba. Na ninaomba kwamba baba nikuja kwa Yesu. Na wakati umekuja kwa Yesu, basi kwa Yesu kuna usalama, kwa Yesu kuna amani, basi kwa Yesu hapo ndio tutapona na hii corona, tutapona na kansa, tutapona na kifo, tutapona na mambo mengine mengi ambayo inatusumbua. Sasa nataka tuombe pamoja na wewe ambaye umesikia hiki kipindi, naamini kwamba imekubariki. Baba mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu ya mpendo ambaye amesikia programu hii na amesikia message hii, imekuwa kali na imekuwa na ushito na italeta mabadiliko kwa watu wengi. Na ninaamini Jehova mwenye amesikia hatajifanya, atajua kwamba kweli niko katika nchi ya mbali, nataka kujizingatia, nataka kujirudia, nataka kurudi kwa baba, na kurudi kwa baba ni Yesu Kristo kuniokoa. Asante kwa sababu utambariki na utamponya katika jina safi la Yesu Kristo. Tumeomba hata tukiamini, nataka useme amen. Na kama umesema amen wapendwa, hey, sikia, kanisa ni wewe. Wacha kusema makanisa yakifunguliwa. Sisi ya, mimi hata sijui kwamba kanisa ilifungwa. Kwa mawazo yako wewe unajua kanisa ilifungwa, lakini mimi siamini kwamba kanisa ilifungwa. Na nataka nitangaze katika jina Yesu Kristo, kama umeokoka, amini Mungu, tafuta mchungaji aliye karibu na wewe, mwambie pasta nimeombewa na ninataka kuwa katika hii kanisa, nataka kuendelea na Yesu Kristo awe ndani yangu katika jina la Yesu Kristo. Labda unataka kuongea pamoja nami, namba yangu ya simu ni 0727 979 186, 0727 979 186. Ningesema salom, chirudie na urudi kwa baba na utakuwa salama katika jina la Yesu. Amen, amen. Panning Gospel.
Morning Gospel. Chora Prophecy Audiovisual TV. You are watching Prophecy Audiovisual TV. Subscribe, like, comment, and share.